Kwa majina yangu naitwa Joseph Ganda. Mimi ni area chief wa Hongwe location. Na leo niko na furaha kwa sababu tumeweza kuwa na Kiunga Youth Bunge ambao tumekuwa nao kwa muda takriban wa miaka mitatu wakitufunza na kutufundisha vile ambavyo tunaweza kushirikiana kama jamii ili kuweza kutatua matatizo ambayo tuko nayo mashinani hasa hususan kesi ambazo zinatuhusu sisi kama jamii. Na Kiunga Youth Bunge nataka kusema ya kwamba imekuwa ni ya manufaa kwa jamii yetu kwa jumla na imekuwa ikitupatia mwongozo ule ambao tunaweza kutumia ili tuweze kusaidia jamii katika mapatanisho na kuweza kupata amani. Hapo awali kumekuwa na matatizo ya mvurugo kabla hatujaanza kupata mafunzo kutoka kwa Kiunga Youth Bunge, na yale matatizo ambayo tumekuwa nayo ya jamii haswa kuhusu wafugaji na wakulima na hata mambo ya kinyumbani, kuanzia Kiunga Youth Bunge iweze kuingia na kuanza kutuhamasisha na kutufundisha vile ambavyo tunaweza shughulika na hizi issues za nyumbani na kuhusu kupatanisha wananchi wetu, imekuwa na umuhimu mkubwa sana. Tumeweza kutackle kesi ambazo zimekuwa ni sugu, na kwa sasa kupitia Kiunga Youth Bunge wale watu ambao walikuwa wamekaa wamegeukiana, wale watu ambao walikuwa wamekaa hawapatani, saa hii wanapeana mikono, wanapigana pambaja, na pia tumekuwa tukipatanisha watu na kuwaondoa ile dhana ya kwamba huyu si ndugu yangu, huyu si wa dini yangu, kupitia ile elimu ambayo tumeweza kupata kuhusu kupitia Kiunga Youth Bunge. Kwa wakati huo wa nyuma kulikuwa na mambo ambayo hayakuwa mazuri, na mpaka ukimuona mwenzako unaona huyu si ndugu yako, huyu si wa dini yangu. Na sasa saa hii tuko katika eneo ambalo watu wanapendana, kesi ambazo zimbikuwa sugu zinatatuliwa, jambo ambalo ningechukua miaka linaisha kwa siku moja, na haya mambo yote yamekuja kwa sababu tumeshikamana kupitia Kiunga Youth Bunge. Na mimi ninataka kushukuru sana, niseme ya kwamba mahali tumeweza kupitishwa na Kiunga Youth Bunge, Mungu aweze kuwabariki sana. Kupitia ofisi yangu tumeweza kushirikiana na wale wazee ambao wote ambao wameweza kupata mafunzo haya kupitia Kiunga Youth Bunge, wanashukuru sana na wanaahidi ya kwamba ile kazi ambayo wameweza kufundishwa, haya mafunzo ambayo wameweza kufundishwa, watazidi kuyadumisha na kuyatumia kwa sababu ya minajili ya jamii ama uzazi ambao unaokuja. Hii siku ya leo niko na furaha tele kwenye roho yangu, na hata niko na furaha katika moyo wangu sana sana kwa sababu ya leo tumeweza kuletewa furaha karibu na sisi. Tumeweza kuzindua ADR Center hapa Hongwe, na tuna furaha sana kwa sababu wakati tulikuwa tukianza tulifikiria ya kwamba tunajaribu tu kung'ang'ana na haya mambo, lakini hatukudhania kwamba tutakuwa among the selected areas zenye ambazo zitapatiwa kuwa na center ya ADR. Tuna furaha sana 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 kwa sababu hii ADR Center itaturahisishia mambo yetu, itaturahisishia kesi zile ambazo tulikuwa zinaenda kutatuliwa mahali kwingine ambako pengine hakuna tuseme kama shelters ama mahali pazuri pa kukaa, lakini hapa tukiwa na sehemu moja ambayo tutaweza kukaa na tuweze kutatua kesi zetu kwa mahali ambapo ni center, na itakuwa na manufaa makubwa sana kupitia hii center kwa sababu yale zile kesi ambazo ni sugu zaidi, zile sugu zaidi zitaweza kutatuliwa, na jamii itajifunza kwamba mtu akifanya mambo ama jambo anajua ya kwamba nikienda pale kwa ADR Center ambayo imeweza kulaunchiwa siku ya leo, shida zangu ama matatizo yangu na jirani yangu, shida zangu ama na matatizo yangu na mfugaji huyu yatatatuliwa
na hatutakuwa tena na tofauti. Kwa hivyo ni shukrani kubwa kwa siku ya leo. Tunajivunia sisi kama watu wa Hongwe, haswa mimi chief najivunia kwa sababu ya kuletwa hii center hapa. Na ninashukuru sana Kiunga Youth Bunge na Mungu aweze kuwabariki na wazidishie. Na hata kama kuna mambo mengine mengi ambayo wanaweza tunukiwa Kiunga Youth Bunge iweze kuleta mashinani, tunawaombea kila laheri na Mungu aweze kuwazidishia. Nadhani mimi nitashukuru hayo machache ambayo nimeweza kuyasema. Ni mengi ambayo naweza yaongea kwa sababu hata vijana wetu wameweza kuingia katika mambo ya mihadarati, wameweza kuingia katika mambo ya tabia ambazo ni za kutoka nje ya mada ambayo si mzuri, na haya mambo wanakuta ya kwamba imewaingiza katika vizimbani na mambo mengine. Lakini sasa katika hii ADR Center tutawaita, tutakaa nao. Kama kijana ameenda upande mwingine, amevuka ngambo ile ambayo ni ngambo ni upande mbaya, na tutaweza kumuita wazee wako ambao wamefunzwa na wakabobea na wakaweza kuwaregesha wale vijana katika laini. Shukrani kubwa sana kwa Kiunga Youth Bunge, na niseme ya kwamba ni asante sana na Mungu aweze kuwabariki.